Grace was having sex before marriage. Which one of them is Babasana? With the man as a reason. Kunajua. Now, I prefer Pia Wewe. You do. See, Maya? Checking the rest of us surprised. See, the deal Pia means you find them too much. Chichun, Kwame, is that a big deal? You don't believe that. See, it's still marriage. Wewe. Ebo ngaliko yu. Wewe nuliza mwenye chati ni bito kwa hatu. Yani, uzuri yako ya watu unapelekea mwe mmoja. Haa. Na kwani? William. Nimengojea sana, sana. Nimengojea sana. Nini mwana yu? Na ku advise you when I experience before when kumarika. Imagine see the deal. That's a good advice. See the deal. Unajua nini? By the time unamarika, mzee uko energetic. Wewe ni extra sasa. Does it? Ndio hii. Alafu niko sure mali boy wako wako. Uko chua aje. Tengeneze aki ukiwa na yeye ni wako. Akitoka ni wako. Exactly. Alafu ana that thing. Kuna uboni. Uboni. Ambaye kwa sana unani for pinches. By the way, pinches. That's the guy. Mimi nakutaka tu naye vizuri. Uboni ni mfulani. Ni cute. Na kwa mtu wao wa pinches. Ni wapi anafanya? Kwa sana. Kwa sana. Kuna mtu hapa hivi tu chini. Ni cute kimono tamnoki acha. Get me clear. Jakobi wende fanya hizo mambo na pinches. Tunakuintroduce mjuane tu. Experience the better teacher. Try it. Ukwe perfect on me. Unajua. Sawa. Ndio hiyo story sawa basi. Sawa basi nafikiria kesho. Kina pedicure sindio? Of which tutaenda? But I'm not promising anything. Kidogo. Tuwezi taka usibambike na wendo yako inakaribia. Tunataka kukubana, tutaki kukubo. So please. Okay. I'm going to go to the house.
Okay, pole. Aki misiko anajua. Saju nimefika, ule boy alikuwa nifanya pedicure itakuwaje yako? Onikifika niulizie pinches. Okay, sawa. Bas pole aki sana. Sasa ina shida. Saseni? Nizongea na pinches. Pinches, naitwa. Hey, haraka hivi, ha? Mama, nende pinches. Nende pinches? Nika nimutu mwanagi, nika ntaka nifanya pedicure. Ya, pedicure, saa basi. Sasa kuja hivi kwa ofisi yangu alafu tuje vile tafanya. Eh? Saa.
souls in a get saved. My word gospel tunachukua. Yo ni prophecy by the way. Na brayo ndani ya nyumba. Najisikia tu kukuchia.